sana mwanadamu sana. Na kuahidi kitu, sitakuumiza, kwani nakupenda sana. Sikutegemea kweli yani. Kuna nini? Kuna shida? Mwangu. Sasa unaambia kwa sizo gani jamani? Unajua unaniweka kwa wakati mgumu. Nimefukuzwa kazi. Nimejaribu kupembeleza bosi, hana muda na mimi kabisa. Fukuzwa kazi? Kazi? Acha basi utani mume wangu. Unajua utani wa namna hii sio mzuri. Yani, sure sana. Bosi nimemulilia sana. Nimemweleza maisha naoishi mjini hapa, nyumba yenyewe nimepanga. Mama, kuna tatizo labda ulifanya pengine mpaka ikapelekea hivyo au ni kuna shida gani? Anasema anachelewa kazini kila siku, yani nimejenga mazoea. Yani anaongea sana. Mangu, sasa bila pesa baba, tunaishije mjini hapa mjini kama unavyojua, bila kazi. Hamna kitu kinachoendelea, kila kitu ni pesa. Tunaishije? Mi kwanza nawazia kodi ya nyumba 800, taitoa wapi? Acha na kodi ya nyumba. Mimi mwenyewe sijaenda saluni, sijajilemba kwa unavyojua mkeo. Haya tunaishije? Yaani wewe na utanitia mkosi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unawazia mambo ya urembo urembo tu?